He supports himself. Yeah. He has that power. He has that power of articulating himself, and he's a man who can face issues as a man. So, me as an ex-senior chief, what I can see and feel, all elected leaders of this county, we bury our politics behind. Yes. Politics is gone. We are looking for development, and Bungoma can only walk ahead, can go far with one representation. Ni mtu ambaye ako na ukakamafu ulio wa ajabu kwa ajili ya kusukuma hii kaunti yetu ya Bungoma kwa ajili ya useneti. Nataka pia kushukuru honorable speaker wa bunge ambaye amepewa nafasi kubwa. Hiyo nafasi si rahisi. But what I'm appealing watu ya Bungoma, na hii jana nilisema, ama juzi nilisema kwa radio, ya kwamba hii kiti ya useneta si kiti ambayo unaweza ambiwa pikia mtu fulani kura. Nataka ukae chini ufikirie we mwenyewe, kasi ya senate ni nini? Kulinda ukatusi, kuchunga rasilimali zetu katika Bungoma hii, na uangalia wale watu wametangaza kusimama, the experience they have, the social capital they have, the political capital they have, and the courage they have to face issues when they emerge in this county. I have no doubt in my mind that Mwambu Mabonga meets the bill. Nitatembea katika kila sehemu katika kaunti hii nikiomba kura kwa unyenyekevu ili watu wa Bungoma wafanye huo uamuzi. Nitaomba pia kiongozi wetu ambaye katika mrengo wa Kwenya kwanza katika sehemu hii ambaye ni Speaker Moses Wetangula, nitaomba kura yake.